Bena wa malines. Nani saye juu umse? Umse ana trend everywhere. Mukolo ni nini? Mukolo unapaiwe. Ana trend baya. So ndacha link yake TikTok hapo hivyo kwa description. Ukidai kumfollow, finya hapo hiyo link, utaenda kwa nini yake, kwa page yake direct, umfollow uone vida zake kibao. Hizi tu ni vida kiasi. Alafu ikikubamba hivi. Landa. Ah Bena. Jo, nini unanichezea manina unaona pila nini wewe? Hai, si ulijifanya weida? Weida ngani unaona kama niweza, mi zikuwa nani? Kani nanga sweta na ye? Nilikuwa nganazo wakambemba pila wauka mtu. Akina nani? Mangeus. Ay. Manze kwanza kitu inaniati ni ati wo muog, awagama tindo tukama, lapu ananimbembea mapulo pa maund. Bana, wewe si ulisema wasiano wa kumade tu. Miji kuzema, zawa na nimaanda anje, miji kuzema. Sasa ukijifanya msamaria mwema. Tuna njua mini nikuwa nadha nikuwa ulumia pia njepa itani ulumia nadha, jegi man. Sasa wei itabidi na ufala hako udedi tu. Zindendi, mwili wako unangwanja nindendi. Andu umepanya nikule moto na njepa na zikuwa nanda hipo. Nikajia wae. Hello Ben. Ulisema uko neighbors, nimepika. Ati naibasa? Naibasa unandu watu uko na sinanga moti ama ulimbai? Ama ninjo nilikuambia ningalikumbwa? Unandu nini naibasa? No, we want rape crazy utalundi yomu. We utalundi tu. Nich back up! Usikai nikor! Hey kase! Hey landa sako! Manzi, venye tu ulikuwa jana, si mtu ubadilisha tunguo. Na next week nitakuwa hivi, okay? Hey, at least manzi, tu costume hivi change. Ndiyo, ni sako? Siko na lupu mbaya? Na unandayanje? At least mtu change diyo apedeze. Nipandasa ndiyo, unanindaya mawati, nipandasa ndiyo. Well, last year nilipendeza na nikapendeza last year but wanzi kupata mtu amungu nisaindia napendeza ndiyo mtu wakana mbiasala saa sake mind your own mbiasala usikai kunjatana kunyuza mazoe za kinjinga ibo okay? Sawa ama pia nikulisa swali kama hiyo hapana nikulisa swali acha nikulisa mapi ikukazi unapeleka kwa toile hao we chunga give me my time na space na niingirianga ipo wae we manze ukipata chance kutesa tesa life ni short maisha uisa man up unto the poorest pulaia maisha ai namba ndisipape ya kutuwasika kutuwa kitu ai atutaisi polepa we tesa man live in the moment ai jo hello mokolo mbando niko chuo simu ni ya mwalimu madhe. Si ndiyo, sikatai lai ni yangu mbati, sitenje ni ya monde, mami nini unanjamu. So tulie kwanza nikuambe kitu, nikuwa, by then nilipita by the way. Alapu, chungu seka kitu man, kambelwa hivi. Atumesota mamu, minakupa. Tulimbayunga, mamu. Unapondunga ni unatamu mezota mkono. Kwa ni mkona soa pswalimu. Mama mnipendi ama ni wazi. Ni mnakulungali minatazaka huku juo. Mkono. Man isi. Mwagwa ndo aptiwa ama ni wazi. Bena. Taku nialimbia mundi nikindizi. Mwana andi. Niangusia ndizi. Nisaidia ndizi moja bana. Mkupendizi. Chuko nako chukula hiyo. Bana mbeda mwana na njima ndizi. Mwanumu unomba ndizi wae. Mwanumu unomba ndizi upelekewe. Ndizi tuyo mbona mandeo. Acha kwa mchawe hivyo Bena. Acha ni kwa mchawe. Bana unakula na hata unonangi. We mwenye umenono umepele kwa mbuchali wichi. Utachindwa kilisi ama. We mwache nina piziko picha sangu. Ngoja taangalia loa impaka. Mnyalimbi hape taita. Manze, I want to take this opportunity to welcome all to our list, everyone to our 254, appealing kundi elia ya kuhisi, but sinda ni monja, pile watu huisi. Wakiu, kuna njua si tunapenda sili, wakiu, kuna wakambezi, nini, so napata, kenja ni tuumbi,
Ikienda sana iko na wazi wawili hivi. Sini tumbi kila mtu kwake kwa kwake kwake. Wanjaka, wanjaka yenu simbongi, simbongi. Juu ngali ni mingi kuliko wazi. Ni hatuna sinda. Wanainja. Wanainja pale loisa watu 70. 70 molio. Unambili zao. Unasanji pinga watu 69. Exile mbaki mkipanya 69 cent. Molio. Adirant na pundu mnachanga na 17 mbo. Mwoli kesi sani. Mbona andi mbembe ambunja msima mlata loisa. Ah, man, inspector wa areas njoo.